tupo na mkongwe Jaffarai kitambo sana, na leo bwana tuko naye kwenye refresh Jaffarai kutoka katika kundi la hip hop la wateule, ambaye naye ameweka alama katika muziki wa Bongo Flava. Sasa hapo bwana ndugu yetu Jaffarai amezungumzia kuhusu kuwepo tamasha la kuheshimisha wakongwe, yani Bongo Flava Hanas. Jaffarai huyu hapa. Kweli ni kitu kikubwa, afu ni kitu kizuri. Nadhani kila msanii amevutiwa na kitu, kwa sababu imekuwa ni ndoto ya watu wengi kuifanya kitu kama hiki, isipokuwa jamaa amekifanya kwa wakati na ameangalia jinsi gani ya kufanya hii kitu kwa wakati huu, na kimekuja kwa wakati mwafaka, au sio? Kwa sababu wasanii wengi sana wanastahili heshima kwa vitu vikubwa walivyovifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kitu kikubwa ambacho kinahitaji heshima kwa kweli. Yeah. Sidhani kama kuna mtu yote anaweza kawa na doubt na hii kitu. Pia inahitaji ifungue milango mingine, kwa sababu ya nini unajua? Kwa sababu kwa mfano ukimzungumzia mtu kama Jaffarai kwa sasa hivi, Jaffarai ni mtu ambaye, au mzungumzie JMO au Juma Nature au mzungumzie Doli Sykes au yani nazungumzia sisi wasanii ambao tumekopa kwa muda mrefu. Hii sio time ambao useme labda kuna show ya Jaffarai kiingilio shilingi 5,000 au kiingilio shilingi 2,000 kwa tegemea upate watoto wadogo kibao, sijui wanafunzi, sijui nini, watu wajazane hivi. Kizungumzia Jaffarai ina maana kama ni show ambayo kiingilio kitakuwa labda 100,000 au 50,000, afu upate class ya watu fulani ambao wana age labda kuanzia miaka 30, 35 kwenda mbele. Kwa sababu ukiangalia washabiki wetu wengi ni watu ambao saizi wengine ma CEO, wengine unaona kuna mawaziri, sijui wakurugenzi, wengine ma manager, wengine wafanya biashara wakubwa, au sio? Yeah, kwa hivyo wanataka wapate space fulani, mazingira aina fulani. Kama nataka nikaangalia show ya Jaffarai, natoka na wife pembeni, labda na mtoto wetu mmoja, mtu kapiga suti yake bila kugushwa na anuka jasho wengine. I enjoy classic music, au sio bana? Mtu alipa 100,000 yake 50,000 na enjoy ngoma zile kali, sababu sisi ngoma zetu waga zinaishi milele. Na sio lazima ili Jaffarai afanye show kubwa au JMO au Mchizi Moxi lazima ina ngoma mpya. Tuitaiza ngoma ambazo zinaishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ndio maana kufanya nyimbo zinazoishi. Kama bana watu walifanya ngoma kubwa ambazo zinaishi, wataendelea kufanya show milele na milele. Mimi nisipofanya show nitofanya nyimbo mpya mpaka siku nakufa, lakini nastahili show mpaka siku watu waweze kutumia malegendari kwa style ya kipekee, sio kwa style hizi za bwana show fulani sijui nini ya buku 2 watu wajazane kibao mpaka waelewi nini maana ya muziki. Watakiwa waje ambao wanajua nini maana ya muziki, waje kuenjoy muziki, au sio bwana? Classic music, good music, au sio bwana? Vitu kama hivyo. Msela sio mchafu, msela ni msafi, msela mtanashati, anaenda na wakati, msela msakanoti, msela sio mzushi, msela hana chuki, msela mwanaharakati. Oya msela, oya, oya msela, oya, oya msela, oya. Jaffarai akiwa kama moja kati ya watu ambao walikuwa katika kundi hilo, yeye na mwenzie JMO kutoka katika kundi la wateule ambao walitoa hit nyingi sana, mfano kama Msela na nyingine nyingi. So tukiwa tunaelekea bwana katika kumheshimisha JMO katika siku ya tarehe 26 pale ndani ya Alliance Français Upanga. Hapa Jaffarai ametuelezea JMO anavyomjua na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi na vitu vingine kama hivyo. Sisi wateule unajua ni familia. Mimi na JMO tumekuwa pamoja, mimi JMO na Mox. Tumekuwa pamoja, mimi na JMO tumesoma pamoja toka darasa la kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 4, form 5, form 6. Tumekuwa mtaani pamoja, ni familia yani, au sio? Kwa mimi na JMO na Mox tulikuwa kundi moja. Alafu akina Solo Thing, Maktubi na nani wakawa kwenye makundi mengine. Kwa tulivyoenda kushindana ndio tukaja kuwa wateule pamoja. Yeah, lakini sisi tulikuwa tayari tuna kundi letu kabla hatujaungana na wengine. Mimi JMO na Mox na Kelvin. Yeah. Kwa hiyo mlienda kwenye mashindano ingali mnajuana na mkashinda. Yeah, sababu ndio maana sisi kundi letu tulikuwa tunaitwa Celebus wakati huo, tulikuwa 4 tayari. Tukaungana na Solo Thing na Maktubi na Lady Lu. Yeah. Kazaliwa wateule hiyo. Kazaliwa wateule rasmi kutoka siku hiyo. Mwaka 2000 ilikuwa. Tamko la Bongo Flava Hanas kwa JMO, tamko lako, na unapenda kuambia nini ma legend na watu wa level hiyo sasa kuhusu siku hiyo? Ukimzungumzia JMO, kila mtu anajua JMO ni mtu aina gani. Kama kuna ma artist wazuri hapa Tanzania. Kama kuna msanii anayemshinda JMO kwenye kuandika. JMO ni mtu ambaye anaandika vizuri sana, ana flowing moja nzuri sana, ana vitu vingi yani. Bana, mtu ashakuwa mteule, unajua na vitu vingi. Kwa hivyo hii kitu imekuja iko mahala pake yani. Au sio bwana? Kwa hiyo
classic people, classic music, au sio bana? Yeah, watu wakaenjoy muziki mzuri wa JMO. Mimi mwenyewe nitakuwa pale kumsupport ndugu yangu, sio? Mchizi Monks atakuwepo, tutakuwepo. Kitakuwa ni kitu kikubwa na kitu kizuri. Sio kitu cha kukosa. Kitu kikubwa na kitu kizuri kinachofanyika katika mazingira ya ukubwa zaidi. Sio kitu kwa watu ambao wanaelewa muziki. Sidhani kama watakosa show mtu kama JMO. Kwa watu ambao wanaujua muziki na wanauelewa. Wanaelewa mimi naongelea nini. Umeelewa? Ya watu fulani classic, watu wenye klasi zao. Class kwa maana ya kwenye kupima muziki pia. Watu wanaochukuliaje muziki, au sio bana? Na nategemea nitakutana na watu wao wengi sana siku hiyo tarehe 28, au sio? Yeah. Tarehe 26. Tarehe 26 sorry, tarehe 26. Kwa nategemea kukutana na watu wengi ambao wengine sijakutana nao kwa muda mrefu, au sio? Lakini nategemea nitakutana nao. Kitakuwa ni kitu kikubwa. Sio kitu cha kukosa kwa kweli. Lakini tunafahamu kwamba ndugu yetu bwana Jaffarai ana biashara yake ya kuosha magari, yani car wash, na imedumu kwa muda mrefu sana, na biashara hiyo bwana alifungua mwaka 2012 hadi sasa ipo fresh na inaendelea kufanya kazi kinoma noma. So leo bwana ameamua kuweka wazi kwa mara ya kwanza kuhusu biashara hiyo, na si unajua tena wapo walimwengu ambao walisema kwamba mtaji alipewa na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Charles Banji na vitu vingine kama hivyo. So Jaffarai anatuchana kuhusiana na business yake. Inasemekana yeye ndo alikufungulia ikaoshi na nini, ila ongela umeendelea ku maintain mpaka leo. Sikiliza, tulishaachana na yule mdada muda mrefu kabla sijafungua hiyo kaoshi. Yeah. Sio kweli kwa sababu mimi na yeye tuliachana 2010. Kaoshi imeanza 2012, miaka miwili baadaye. Yeah. Kweli kabisa, na kwenye magazeti vitu viliongelewa, vitu vingi, vitu vikawa vingi. Sio kufunguliwa kaoshi. Yeah, Yusiani. Sio kufunguliwa kaoshi. Kuhusu mimi na yule mdada kuachana. Kwa vitu vingi viliongelewa hapo katikati vikaja vikaisha, na hii na miaka 10 tumeweza ku maintain mwaka wa 11 sasa hivi. Tumeweza ku maintain kwa muda gani? Yeah. Kwa muda mrefu. Yeah. Kwa sababu raundi ile ulivyoachana nayo watatemea labda utaanguka, utafeli, utakuwa mteja. Yeah, lakini unajua nikwambia kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Kwanza Jaffarai sijatoka maisha mabovu kivile kama watu wengine. Umeelewa? Nashukuru familia yangu, sio familia ya kimaskini, sio familia ya kitajiri, lakini sio familia ya kimaskini. Kingine mimi ni mtu ambaye niko na mipango yangu ya muda mrefu, au sio bana? Isipokuwa tu kwa kuna kitu kama kile pale, watu wanakuchukulia hivi. Sasa nimeweza kuprove vitu vingi sana. Kuweza ku maintain mpaka sasa hivi imeweza ni vitu vingi, yani watu wanaweza kuona kama jamaa ameweza kufanya biashara kwa muda wa miaka 11, sio kitu kidogo. Ku maintain kwa muda mmoja sio kitu rahisi. Lakini tumeweza ku maintain kwa muda mrefu. Watu wengi wanafanya biashara, huko afanya kitu hiki siku 2-3, mara usikii tena, huko afanya kitu hiki usikii tena. Ku maintain kwa miaka 11 sio kitu kidogo brother. Kisha najua ni kupanga vitu vyako. Na vitu vingine vitaji hela nyingi, vitaji tu ujanja. Mimi nikwambia hela mbona nilifungulia kao, unaweza ukacheka. Niambie. Wale kuhitaji hela nyingi kiasi hicho, isipokuwa kwamba tunawatisha tu watu kwa wakati ule ili watu waogope. Kwa muona kwa mfano kama hapa. Yaani vitu hivi vitaki hela nyingi. Mimi nasema kwa basiri. Ukawaambia na watu wengine wanasikia. Kama nilifungua ikao nikiwa na milioni 5 tu. Mashine na eneo. Nilifungua sina mashine hata moja. Mashine kwa nakodisha. Umeelewa? Nilipa tu kodi ya miezi 6. Basi. Boss kwa nahitaji hela nyingi kiasi hicho. Isipokuwa niko nawatisha watu kama hapa kitu ya milioni 50. Unajua lazima kitu kifanye kiwe kikubwa. Mimi nakwambia watu woga wanaogopa, vitu sio vikubwa, ni woga tu wa maisha. Yaani woga wako ndio umaskini wako. Umeelewa? Sasa mimi nikikosa milioni 5 ya kufanya kitu kama hiki, kama Jaffarai, kweli? Kwa wakati ule. Show kila wiki, show huku milioni 5 tu. Kwa hiyo watu wasiogope, nilifungua hii kao nilikuwa na milioni 5 tu. Sikuwa na mashine hata moja ya kuoshia magari, hata moja. Nilikuwa nakodisha. Kwa siku nikubalipa shilingi kila mashine. Ndani ya mwezi mmoja nikanunua mashine zangu, ile ambayo nilikuwa naipata ndio ile kanairudisha sasa. Nipatiana na mashine, nipatiana na nunua hiki, mpaka nikaja kujitosheleza mimi kama mimi. Daiso Stores ni mashati kama fulani hivi kiofisi hapo Bamaga opposite na chuo cha ustawi. Tunawashukuru sana bwana Esma, vitambaa vinapatikana hapo. Tunashukuru sana.